Chalomoli, mheshimiwa, wambia kana chama chako ipaitwe chama chako. Kabisa. Na nuke support yadi. Kwanza yesi onde. Yes. Eno kwa sekana, ituwe mwaini tolika katika silikali, mwaini sekana mandi waka indo. Silikali ene nuka na manshata. Wewe ndio maana ngoka kesi kana kesi hii ndio hose la gana kasamu hii kasamu ngoka tuko ngina mbe we manishi mheshimiwa Augustus nidi tungua sia hii akamba sasa yonze tuli tuli tutunenga tunengwe late or road deal Kitui for example ndio liko with Ipua Kitui county ndio liko with Ipua Kitui county yongoze tunesa either na udhumu mwingi mbe wa Nairobi yes because tuna coal tuna iron ore tuna gemstones tuna copper tuna so many resources okay ila itaona kutukilia zaidi wa hata Nairobi lakini ndio kuona tuanengo utongoi tuanengo atongoi matona kututethe isu yungu wazi, yutu wazi hata kama ndetu ni CSE tunaengetu. You know mbaka president acheki, Kitui itona kukilata. Anuma Kitui matona kukilua, ni chao. Anuma Kitui matona kukilua, call ila hivo, itumikite. Alright. Itumitwe. Ningini mwukwane nza, kakuhiki baiki ndu. Mwembesa, mwundu wakumia mbesa pa. Wacheki mbesa, let's see Kitui County. Kitui County is getting around 11 to 12 billion. Out of that, only 30% they are developing. Okay.